Action. Kaka. Story, but mama wa nilazimisha kuja and we might actually be staying here for a few days. See, the whole thing is just so complicated. Sasa kama wewe yako complicated, yangu ni very simple. Humu usifanyi kazi tena, usikae hapa ndani. Nafikiria niko hapa kumwona Jeje. I was going to leave, but seeing you is actually giving me a reason to stay. Adida, wajidanganya bure bwana. History yetu haiwezi enda popote. Itaenda na itakuwa. Pick that line again. Kotemba, baada ya. Both with you and ready. From here, kushikana mikono mwachiliane. And action. Acha kujidanganya dida. History yetu haiwezi enda popote. Four, three, two, one, ready and action. Acha kujidanganya dida. History yetu haiwezi enda popote. It will. Na itaenda mbali sana. You just have to promise me that you'll stay. Najua tuna mengi sana tunafaa kuzungumzia, lakini I can't do that without you here. Hold on, hapo hapo hold. Atemba, boom pole. Sawa hiyo bitia. Ndio. Tuingie ni character. Remain in character. 4, 3, 2. Ready? And from Pongalena, turn to the keys. And ready? Action. And cut, good.